Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Taarifa za sasa hivi ni kwamba activist Morara Kebaso arrested at Kahawa Sukari office, taken to Nairobi Regional Police Headquarters. Bila shaka Morara Kebaso sio mtu mgeni kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za hapa nyumbani. Amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuata kwa ukaribu kabisa William Samoei Ruto, sio kwa maisha yake binafsi, lakini kwa hivi vitu ambavyo amekuwa akiwafanyia wananchi. Na kwa asilimia kubwa kabisa watu wanajua kazi yake, na vitu ambavyo amekuwa akifanya ni vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwamba jamani, hii ni project ambayo ilitakiwa kugharimu pesa fulani fulani, imefika hapa, and nadhani imewafungua watu wengi macho kwenye upande wa projects ambazo serikali imekuwa ikifanya, na watu wengi wamekuwa na knowledge, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ametembea sehemu nyingi sana kuonyesha watu vitu jinsi vilivyo, lakini pia vile vile kufundisha watu vitu tofauti tofauti. Na mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao nilimsupport sana, kwa sababu nilisema na niliweka wazi na nitarudia kusema kwamba Morara Kebaso anafanya kitu ambacho mimi ningekuwa na uwezo ningeifanya hata mara 10, kwa sababu kuna vitu vingi sana watu hawajui. Na kadri siku zinavyozidi kusonga, unakuta wanasiasa wanaendelea kudanganya, wanaendelea kutenga hela nyingi sana za kufanya vitu ambavyo zenyewe hata mwisho siku ukizifuatilia hazifanyiki. Umenipata? Namna ambavyo serikali inatakiwa kuoperate, vitu ambavyo tunahitaji, ni namna gani tunaweza tukawatoa, na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. Na kwenye serikali hii hapa tumeona vitu vingi vikifanyika, watu ambao wanaongea kidogo kujaribu ku, you know, kuongea kitu ambacho kinaendelea, ukweli ambao unaendelea inakuwa ni noma. Yani wewe ni mtu ambaye unaonekana unawasha vita kati yako na serikali. Kwa hiyo kama huwezi kununuliwa, kama huwezi kuuawa, what next? Wewe una kamatwa tu, unapokamatwa wanaweza wakakuzungusha kama wewe una, you know, unajua ina depend pia ni wewe ni nani, au ina depend na wewe ni nani kwa jamii. Ukiwa mtu mkubwa zaidi, watu wanakufahamu na nini, una influence fulani, wanaweza wakapotea nawe siku moja mbili tatu na nini, alafu naachiliwa. And mostly tumeona watu wanafanyiwa hivyo, wakitoka kule inakuwa tena ni story nyingine, hawafanyi kitu ambacho walikuwa wanafanya, morali inaisha, familia inakwambia sio lazima, so unakuta watu wana give up kufuatilia serikali na kuonyesha watu jinsi mambo yalivyo. Sasa kabla hajakamatwa Morara Kebaso alikuwa amefanya press, na kwenye press yake kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavizungumzia. So sijajua kama ni hii press ilifanya kakamatwa au hivyo vitu ambavyo amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa kiulizia kwa nini huyu Morara Kebaso akamatwe? Kwa nini anafanya hivyo vitu vyote lakini hajai kukamatwa na mambo kama hayo? So hatimaye nadhani watu wanataka kuiona hii press, kwa sababu you know it's like hii hapa ndo labda ilichangia akakamatwa, au labda walikuwa wanamwangalia, wanam, you know, wanampima pima tuone inakuaje, kwa sababu hawa ni miongoni mwa watu ambao wanaaminika kwamba wanakuwa sponsored, you understand, na watu wengine. So I think amekamatwa ili aende ajibu maswali moja mbili tatu, but iwapo kuna update yoyote kutoka kwenye kituo cha polisi ambacho amepelekwa au kutoka kwake yeye mwenyewe nitakuletea, na pia kufuatilia pia mitandao yake ya kijamii kwa karibu ili tuone ni kitu kipi ambacho kinaendelea. So kabla tujazungumzia former governor wa Waititu, governor wa Kiambu, nataka nikupe hii ndo press ambayo alifanya Morara Kebaso, press ya mwisho kabisa kabla hajakamatwa na maafisa wa polisi kule Kahawa. Sasa tazama mwanzo mwisho ndo tuendelee. My name is Morara Kebaso. I'm the leader of the Inclusive National Justice, Economic and Civic Transformation Party of Kenya, which is also known as the Inject Party of Kenya and the Kenyan Home Movement. And today I've been saddened after watching a video of Bruce, who was sodomized in a very sad event in Mombasa. 25-year-old Bruce John, who goes by the name Chawa 001, was abducted and sodomized on the September 12th of 2024. He was picked up by more than 20 people from his home, some of whom were county officials, allegedly to go and apologize to the governor of Mombasa, Abdul Somad Sharif Nasir, for criticizing the county government of Mombasa. The gentleman was instead not taken to Tamarind Hotel, where he'd been told
that he would apologize to the governor, but was instead sodomized in Miritini area and later dumped near Mwakirunge dam site. This is a very sad event, and much as some of the suspects have been arrested and charged in court, we cannot be a country where we only arrest the small fish. The Inspector General of Police, Douglas Kanja, should come out clearly and tell the nation whether the governor of Mombasa, Abdul Somad Sharif Nasir, is above the law. These people clearly did not do this evil act by themselves. This was a coordinated attack against the Constitution and against the freedom of expression to pick up a young gentleman in his 25 years, full of dreams and full of hopes, and to destroy his life by turning him on his back and sodomizing him in a very, very sad event, which I've watched on video and I've been unable to watch it twice. I'm under a lot of pain and anger after watching this video, and I believe this is the feeling of most of the Kenyans. And therefore, I would like to issue statement and state as follows. I am giving the Inspector General of Police, Douglas Kanja, an ultimatum to arrest the Governor of Mombasa, Abdul Somad Sharif Nasir, to answer to charges of being an accessory to crime and being a conspirator to crime. Sodomy is such a demeaning thing to any man or to any boy. It destroys a person's life and their dreams and their hope of ever living a normal life again. I know Bruce has received treatment, but I don't know whether if that happened to you or to your son or to your brother, whether they'll ever be able to live a normal life again. If the governor of Mombasa is not investigated, arrested, and charges preferred upon him for conspiring, hiring these criminals, then I'm ready, willing, and able to stop all my activities and lead a nationwide demonstration to demand for accountability of this governor. We have become a nation that is tolerant to criminals, and to make it worse, we've even elected criminals into our elective institution. Today in Parliament, we have a person who shot someone during election day. That person died. The family lost someone. People cried. And to this day, we've not seen accountability. We live in a country where several people died in Shakahola. The government has never been accountable as to how many people died, why they died, and who killed them, but instead has gone for the small fish. We live in a country where people have been abducted, tortured, and killed, and some have been found in quarries, and there has been no accountability. No single police officer has been arrested. None of them has been charged in court. The Independent Police Oversight Authority keeps pussyfooting on this issue, yet they are funded by taxpayers' money to work. So we wonder what work they are doing. We live in a country where several bodies were retrieved from quarry, and to this day, the person who killed them was released from jail, and the police tried to lie to us that this person escaped through a gap in the wire mesh, a gap that had already rusted, which was clearly not a fresh cut. There has been no accountability for those deaths in a police-orchestrated escape. We cannot continue like this. We cannot continue as a country that glorifies criminality, glorifies the torture and killing of citizens, glorifies the demeaning and the complete annihilation of life, like the way it has been done to Bruce, who has been turned on his back and sodomized. Therefore, this is a warning to the new Inspector General. The Constitution gives you independent powers as the Inspector General of our nation, to be independent and to exercise your power independently. If you are unable to do so, I would like to let you know that you drive public money, you sleep in public money,
You eat public money. The uniform you're wearing is public money. The gun you have is public money. The bullets you have are public money. The public even buys you airtime. If you are unable to work, your tenure is going to be the shortest tenure of any inspector general. And I'm not just speaking for myself, but on behalf of very many Kenyans who are pained by the sheer lack of compassion that is with the people that hold high offices, including the office of the DCI. Therefore, the Inspector General, together with the DCI, Mohamed Amin, if we do not see action within the next few days, be assured, be rest assured, take it as a joke at your own risk, that we are going to demonstrate non-stop, day and night without stop, until the perpetrators of this heinous crime are brought to book. Thank you, and God bless you. Na mambo ni kama hayo, hivyo vitu ambavyo anavizungumzia sio vitu vigeni, amekuwa akifanya hivyo kila mara. Nadhani sasa walitaka vikusanyike alafu ndo waitwe waulizwe, bwana oya, hela unapata wapi? Nani anakuambia ufanye hivi na hivi? Kwa sababu serikali tunajua hawaamini kama watu wanaweza wakafanya vitu kama hivyo na nguvu zao, kwa sababu wanajua pia ni very expensive kufanya hivi vitu ambavyo unaona Morara Kibaso anafanya. Kwa hiyo mwisho siku atakaye kama pay bill zake, namba mpesa kwenye mitandao ya jamii, wengi wao hawaamini, wanaona kabisa tu wanakuwa sponsored na serikali au viongozi fulani kwenye serikali au nje ya serikali. Nano ndo dhana ya serikali au na viongozi kwenye serikali ambao hawataki watu wazungumze vitu kama hivyo. And there is no need ya kunyamaza au kushabikia vitu ambavyo havipo. Yani kama kweli imefanyika basi tutasema. Kama kweli haijafanyika then mtu unataka kusema. But again, kuna kitu nataka niweke very clear hapa. State capture, of course, kutumia nafasi nguvu yako kuhangaisha watu na mambo kama hayo. But again, mtu anaweza kujiuliza kwa nini maafisa wa polisi sometimes wanafanya hivi? Wanatumiwa au wanafanyaga kivyao? Let me tell you, kuna mengine ambayo wanapataga direction kutoka kwenye viongozi kuu kwenye serikali. You understand? But kuna mengine ambayo wanafanyaga wao wenyewe. Sasa kwa mfano kama hii hapa, uwezekano wa wao kufanya wenyewe iko juu. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu washachukua upande. Watu washachukua upande kwa maana kuna watu ambao wao wameamua kumfanyia William Samoei Ruto kazi. Yaani wameamua kumfanyia William Samoei Ruto kazi kiasi cha kwamba sio lazima Ruto amwambie nenda ukamkamate Morara Kibaso, but they can do that. Not that kitu ambacho anafanya Morara inamfurahisha William. Yaani ingekuwa ni chaguo la William, Morara angekuwa upande wa serikali na ana sema namna ambavyo serikali ni nzuri. Mtu asikudanganye kwamba Ruto anafurahia anachokifanya Morara Kibaso. And Ruto anaweza akasema okay sawa, mimi okay na mtamwangalia tu afanye anachokifanya, but again wale watu maafisa wa polisi ndo anaweza wakaamua kabisa wakaenda wakamchukua wakamkamata. Yeah, it's possible kwa sababu they are closely working together. Ukiangalia vizuri maafisa wa polisi, kuna wengine ambao wako very close sana na William Samoei Ruto. Kwao wanaweza kuona mbona kama huyu anajaribu kufanya hivi na hivi, so wanaweza wakamkamata ili ionekane kwamba maafisa wa polisi wanafanya kazi na wanajaribu pia kucontrol na nini na mambo kama hayo. Same tu na kitu ambacho kimemtokea Waititu. Jana kuna maneno fulani ambayo aliyazungumza, nadhani maneno hayo, but amekuwa akiyazungumza, not that kuna kitu alifanya kipi au maneno ambayo alizungumza mapya, hapana. Ni vitu ambavyo amekuwa akizungumzia na amekamatwa leo. And hata ukiangalia hapa, I think kitu ambacho natakiwa kufanya ni kukuonyesha hii video ya Waititu akizungumza jana. I think hii hapa ndio ilileta shida kubwa sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo what we do ni tuione hii video, kwa wale ambao hawajaiona tuione, alafu tuone kama kuna namna fulani ilichochea au kuna namna fulani ilienda kinyume na namna ambavyo inatakikana, or ni kitu kipi ambacho sisi hatujui hapa. Tazama ndo tumalizie. Bishop Mangeti na mke wako, wale ambao tulikuwa nao Embakasi kwa siku nyingi, tunajua na siku nyingi, na mheshimiwa wetu kama vice president wetu, waziri ambaye tuko naye na siku nyingi amekuwa akisimama na sisi, Mr. Luigi Mamalwa Jeremia Kioni, mheshimiwa Wajigi, Jim Wajigi, anamjua yeye ni economist, mtu wa finance, anakuwa akiongea sana maneno ya pesa, vile itakuwa kwa hii serikali inakuja. Alafu hapa pia tuko na mjumbe, amekukaribisha hapa. Shukrani sana kwa na deputy governor,
na MCS wa Kajiado. Kabla niongee, kuna MCS kutoka nao Nairobi na viongozi wengine wa Nairobi na Kiambu, tafadhali ya mkeni tuwa recognize viongozi kwa kukose nafasi ya kuwa recognize. Senator kwa recognize mtaito na senator. Kwa hivyo mimi yangu tu ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Salimia ni kwa hewa. God is good. All the time. Mimi najua kabisa mimi ni wale walikuwa brigade kubwa sana ya kukampenia Ruto akuwe rais nikiwa wa UDA. Na kuna maagizo ambayo tuliagiza wananchi. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya kupatia hasla pesa ziingie kwa mfuko yako. Mnajua hiyo yote ilikuwa ni mambo ya mama boga kupia kupewa pesa asiwe naenda kwa shairo yote imekuwa ni waji ya bodaboda waliambiwa vile watapata pesa hakutakuwa kwenda kwa banki tena kukopa yote imekuwa ni alafu pia alikuwa amesema Ruto mwenyewe na akarudia sana wakati ya kampeni hakutakuwa na extra judicial case. Hakuna mtu yoyote atauawa na serikali kiolela olela bila kupelekwa kotini. Hiyo ni Ruto alikuwa amesema tena mara mingi. Yote sasa vile amefanya saa hii sisi wote tunaona hiyo yote ni jamba. Hapa unaona? Alikuwa amesema pia hakutakuwa na serikali ya nusu mkate. Sasa saa hii amekaribisha upinzani kwa serikali, akawapatia viti vile alikuwa amesema hakutakuwa serikali ya nusu mkate. Tumeona yote ni jamba. Alikuwa ameagiza mapastors wote na mabishop vile ataleta serikali ya mtu alikuwa na kampeni na Biblia kuonyeshana hapo mzuri. Saa hii makanisa wote mabishops wanaambiwa watakuwa kilipa kodi. Amedanganya nani? Mawaidha. Amedanganya Mungu. Sasa sisi tukiangalia namna hii. Saa ile alikuwa anafanya kampeni, alisema saa ile walishinda wataongoza serikali yao kama vile Kibaki alikuwa anaongoza. Kwa sababu kila mtu anatambua serikali ya Kibaki na Kalonzo Musyoka ilikuwa namba moja. Ilifanya kazi, si kweli? Yes. Si mnakumbuka? Yes. Yeye alisema ataongoza kama nani? Kibaki na Kalonzo. Sasa vile sisi wote tumeona yeye hakusoma maneno sawa sawa ya Kibaki na Kalonzo. Sasa sisi ambaye tumekuwa kwa UDA tumekuwa very very disappointed na kuchagua Ruto. Sisi tumeamua pamoja na Wakenya wengine ya kwamba yule mtu anajua vile serikali ya Kibaki iliongozwa. Yule alikuwa anaishikilia akiwa vice president na sio mwingine ni Dr. Siri Kalonzo. Na ndio kwa maana unaona sisi tuko na yeye. Tunajua yeye ni mtu wa haki. Yeye hajawahi patikana na kashfa yoyote. Yeye anaongea polepole tu kama Kibaki, lakini ile sisi tunataka ni uongozi ili ambaye wananchi watafaidika na naye. Hawa wanaongea na nguvu na ukali na nini? Tumeona hiyo ukali yao ndio uongo tu. Kwa hivyo sisi mkituona sisi tunataka Wakenya wafaidike. Na yule ambaye ataokoa Kenya hii sio mwingine ni Dr. Siri Kalonzo. Na kwa sababu mimi ni mkubwa wa Kenya, na mnajua mimi kura yangu na mingi sana niliombea Ruto wakiwa kwa tiketi moja na Gachagua ambaye watu wa Mount Kenya, na mimi niwaambie watu wa Mount Kenya wametoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huko tumetoka na tumebeba mizigo yetu yote. Sisi mizigo
walikuwa na tiketi moja na Gachagua. Ikiwa wamepeleka mswada ya kupeleka Gachagua nyumbani, through impeachment, tunataka waende wote walini nyumbani, wakupe dereva, wakupe makamu. Mambo ni kama hayo, unajua sasa hivi ukiongea inakuwa ni noma sana, ujui utapitiwa saa ngapi, ujui utakamatwa saa ngapi, ujui ni nani atakukamata. Alafu heri viongozi, wananchi sasa ndo tunakuwaga kwa shida. Heri hata viongozi, kwa sababu viongozi utapata habari moja mbili tatu. Sisi tutapotea hapa siku mbili tatu ndo mtu anashangaa, "Ai, simuoni nani nani, mbona kama ameenda wapi?" Au ni kitu kipi ambacho kinaendelea? Yaani sisi ndio tunakuwaga kwa shida sana. Heri hata Waititu umeona, nimeona hata kuna viongozi wameenda huko DCI kujaribu kufuatilia ni nini inaendelea, yuko wapi, wana complain ni nini. Of course after 2-3 days atakuwa ameondolewa. But sasa sisi ni nani atafuatilia? Ni, you know, wenileo kila mtu anajipigania. Viongozi wa Azimio unaona wanapigania nani kule? Na itawezekana. Rigathi anapigania watu wake, Ruto watu wake, sisi wananchi ndio sasa tuna kuaga kwa shida kubwa sana, kwa sababu hawa maafisa wa polisi wanatakiwa kutuelewa. Sometimes at least tunakuwa na freedom ya kuzungumza, tuna express ourselves kidogo, tunasema sehemu ambapo inatakiwa marekebisho tunaongea, sehemu tuna, you know, mambo yameenda vizuri tunapiga makofi, lakini nani atatusikiliza? Tutaenda wapi? Na nimeona at least wao wanafuatilia kama viongozi kitu ambacho kinaendelea. So wacha tusubiri tuone itakuwaje, kama itaendelea watu kukamatwa. But I don't think kama ni idea poa kama wametuma maafisa polisi kwenda kuwakamata watu ambao wanaongea, sio kitu kizuri. Kama wao wenyewe ndo wanaamua, wajaribu kuconsider vitu vingine ili tuende sawa. There is no way, you know, wengine watakamatwa, wengine hawakamatwi kwa sababu wameongea kuhusu labda vitu ambavyo vipo. Kuna mwisho siku, kuna watu wanasupport serikali, kuna watu hawasupport. So wale ambao hawasupport, of course wafanye wanachofanya, bora tu kuna boundaries, umeelewa? Kuna sehemu hawafai kupita, wakipita sheria ipo, kila kitu kipo. Yani sisi hatuishi tu kwamba eti hawatuishi sasa. Hapana, tuna sheria, kuna sehemu tunatakiwa kupita, kuna sehemu hatutakiwa kupita, so tunazingatia. Ehe, alafu mimi naamini everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. You must respect the rule of law. You know why you look for trouble when there is none? Hii Kenya hii, na kutafuta shida. What's the difference between a snake and a toad? I don't understand. They've been calling each other vipers. Have you seen the Honorable Ichungo being arrested for calling Gachagua a viper? It's an expression. It's freedom of expression. Wanaitana nyoka. Kama wengine wanaitana umbwa, it's freedom of expression. And they cannot arrest our clans and deny us access. Unajua ukiitwa umbwa, there's common sense, you can never be a dog. You're not. Lakini ukiita mtu mchawi, unaweza kuwa mchawi na mganga. When you call Uhuru a conman, which Ruto did when he was campaigning, you can actually be sued for defamation. Yes. Ingine mambo ingine ya kusumbuana hapa. Hii siasa tutasukumana naye, and I want to tell you, come 2027 in North Area, they are home. Wataenda nyumbani. Watuchukue, watuchukue. Kenyans have decided, they're just waiting for the day. And the sooner they start preparing to exit, the better. Na sasa kukuja hapa alafu unafungwa. The harassment. The opposition. I mean, these are things we were seeing before, even 1979. Can't do it. What next? We have to see our plan. Yeah. And we'll do that before we leave here. Senator Mando. Yes, you do the government. This is a public office.
cannot deny a lawyer access to his trial. And the so-called offense is a petty offense, which does not get addressed by the level of DCI. It should be addressed by, you know, a very junior officer being the police station. And there's nothing much to write about. If some of things are better, they take you to court. So DCI deals with the more complex crimes in the country. I'm surprised they have become this idea. Because there are so many other people killing others. They have not yet told us where the people have disappeared. They themselves have a case to answer in terms of disappearances and killings. And therefore, this year is a serious crime. This is a petty crime. And therefore, you should be in court. And any evidence adduced, you should see who are the witnesses. Let me congratulate Jubilee for making the case here. Yeah. So we know this persistence and digging in for the rule of law, integrity to our multi-party democracy. So we congratulate Secretary General Kione, his party leader, former President Uhuru Kenyatta, for getting hold of Jubilee. So, hii ni kidogo step moja. So, we have to go in. You know, apart from senior counsel, it's a serious breach of protocol of this country to hold a former vice president at the gate. It's so terrible. I don't know whether they realize this. So we just, I don't know that they want us to storm in so that you have proper news. And it is a public office. A public office. Mm. You know, the Kijana JC, I'm a daughter of Kamau and you. I'll go on down. Yeah, when I come back, I'll try to get on the Babayake. And you know, we.